Ni hali ya wasiwasi inaendelea wasi kutanda ndeya mpakani mwa kaunti za kiambu na kajiado ambapo mapigano ya kijamii yanaonekana kuchukua mkondo mpya kila kuchao hii leo viongozi wa kaunti ya kiambu akiwemo gavana james nyoro pamoja na maafisa wakuu wa usalama walishambuliwa hadharani na majirani kutoka upande wa kajiado polisi walilazimika kutumia ndege kutorosha viongozi hao huku hali kizidi kutia hofu wenyeji kwani watu wasiopungua 15 walijeruhiwa ilikuwa hali ya utulivu baada ya taharuki ujasiri wao unaonekana kugeuka kiburi hata viongozi hawakusazwa ilikuwa mguni ponye mkutano uliokuwa umeandaliwa kupatanisha wakazi wa eneo hili la ndia mpakani mwa kaunti ya kiambu na kajado ulisambaratika lakini baada ya kufika wote tukaanza kuona wameanza kutoka katika milima na mabode na nachokshangaza pia walikuwa wameongozwa na chifu wao na pia nimeweza kugundua walikuwa wameongozwa pia na ule waziri wao wa kaunti wa mambo hii administration ndege ya polisi ilifika kwa wakati kudhibiti hali na kuwaokoa viongozi vita hivi vilishusha imani ya wakaazi kwa maafisa wa polisi kwani walikuwa miongoni mwa wale waliopigwa mijeledi hadharani tumechapwa commissioner amechapwa county komanda amechapwa mkuu wa ujasusi wakiambua wa amechapwa na pia gavana wetu amechapwa ni tukio ambalo limewaacha zaidi ya watu kumi na watano wakiwa wamejeruhiwa wakazi wa eneo hili sasa wameomba serikali kudhibiti hali kabla ya ulipizaji kisasi na watu kuchukua sheria mikononi mwao mzozo huu kati ya jamii mbili umetokana na wizi wa mifugo ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa lakini wakazi wanasema kuna sababu fiche ya kuongezeka kwa uhasama huo ambao umekuwa tangu jadi a no. no. mpaka tukae chini matumaini ni kwamba hali ya usalama itarejeshwa haraka iwezekanavyo darubini sasa zinamulika magavana wa kaunti za kiambuu na kajado pamoja na makamishna wa kaunti zote mbili kurejesha ujirani mwema chaiti mwangi ntv